mayai. Wewe chitoto? Abenjomba. Umeona kuja na mayai? Asha, mangi ameshema hamna. Wewe unasemaje? Mimi nimekutuma nini? Shume nituma vocha kilo 2 na unga voda. Mpumbavu ni, mimi nimekutuma vocha kilo 2 na unga voda, nimekutuma vocha na unga kilo 2. Vocha kilo 2 na unga ya voda. Voda. Mjomba, sisi hata hivyo hamna. Mimi nikasema ninunue mayai yatatushogeza siku zilizobaki. Yaani wewe chitoto rafiki yangu. Mimi nakutuma vitu vingine, unaenda kununulia vitu vingine. Sasa mayai mimi na shida na mayai. Asha mjomba, Asha ulivyonituma hamna. Sasa kama nimekutuma hamna, sikuleta la mkono niletee mayai mimi. Asha mjomba, mimi hapa nikaona mayai ni muhimu kwa afya yetu. Nikasema ninunue mayai. Nisikilize chitoto. Mjomba. Sikiliza, rudisha mayai yote. Mimi sina hela, rudisha mayai kwa niletee la mkono. Mjomba, mimi siwezi kurudisha. Siwezi kweli mjomba, mayai angalia mayai mimi hapa nishaweza kula 3. Moja. Sasa chitoto, wewe katika akili yako tumeweka maji pale, tusonge ugali tule. Na kutuma unga na udi na mayai. Afu sasa sisi tunaenda kudumbukiza mayai na kwa kuchemsha. Da. Mjomba, nimeshirudisha. Na bado tuningebaki kule kule kwa Madam Softie. Ah mjomba, bora umerudi. Nimerudi kitu gani? Hizi kelo nishazisahau mimi, kule nakaa tu naletewa kila kitu nakula. Mjomba, hizi hapa sio kelo, mayai ni kelo mjomba. Wewe ni kama kelo za mimi nakutumia. Mimi kuku anaitwa ili yai mjomba. Na muone. Ah, yani sijui nikufanye nini wewe. Yaani natamani hata nilie rafiki yangu. Nishamee. Nikusamee kitu gani unafanya pumbavu makusudi? Mimi sijafanya mashkudi, nimejiongeza, sijafanya mashkudi. Yaani mpumbavu. Kwanza tumerudi tunaanza kupigishana kelele. Najuta, nakwambia.